What is your message to me nikianza gym Monday? You started the gym on Monday? Yes, I want to be a bodybuilder, naked. You? Yes. You? You can discourage me all you want, lakini. Maybe I'm not discouraging natafuta viatu. Okay, I'll buy you the gym shoes. And the gear. I'll buy you the gym gear and the gym. Nataka kukaa kama Ferdinand Omanyala. Don't you think it's a bit too late for that? Wacha kuni discourage wewe. Okay, listen, at least you're starting. That is a Let me tell you something. And this is the reality. Yeah. Each and every one of us, no matter who you are, must spend money on their health. But you get to choose. Will it be the gym or will it be the hospital? Yes. Well done. Go up on a Victor Bell to Nanza Monday. Victor Bell? Yes. Victor Ben. Na unajua, hatukuwa hivi, nimerealize. Hawa watu kuna, unaona wako na kitambi. Ni ile kerosene tuliekewa high school. Explain. Yo kerosene ilikuwa na mafuta. Sio mafuta, taa mafuta. Yo kerosene imeanza kutu affect now. Walikuwa natuwekea kerosene, weevils inakufa, weevils. Oh my God, so you think... Na wewe unabaki, uliwekewa kerosene mkiwa high school? Ya nini? Kwanza kukiwa na visiting day. Yeah, the girls kuwa nakuja kwa... Siyo kerosene ilikuwa mafuta. Ilikuwa sio mafuta taa, ni mafuta. Mafuta ya kukufanya upakwe na kitabu. Imekuja saa hii. Okay. Muliwekewa kerosene kwa shulenyu? Nani ya pada. Yeah? No. Mimi kwanza nikukumbuka kuku mwingine vile alikuwa anapita na hiyo. Na shindwa na anapeleka wapi hii katoma ya mafuta ta. Githeri unaekewa topulea. Ni kama anatengeneza bomb. If you're a gym instructor and you're willing to train Mwalimu and Victor Bell, please inbox me. They need some help. Anyone we can recruit, the better. Waudo wako na mimba ya mapacha. Na anataka kuwa na six pack by December. Oh my God. Well, at least you've started. Give yourself a kind. Oh yes, of course. Oh yeah.